Amina po kwenye vikoba, maana ndo tuko mwisho wa mwaka vinavunjwa sana sasa hivi na kwenye huko kuna kukopeshana. Lakini wengi wanapoingia huko wanakuwa na malengo. Ni vipi na hao pia unaweza kuwapa elimu wa masuala ya fedha, wajue namna kuzitumia ili inapofika muda wa marejesho basi usiwe mkopo mbaya kama ilivyotuambia Kelvin. Kwanza ndo mwezi wenyewe huu, kwa hiyo tuwaombe kwanza kina baba waje taratibu sababu tunapendwa kweli kweli sana kwa sababu tunaenda kuvunja. Lakini kwenye vikoba mimi actually navipenda sana vikoba kwa sababu kama tulivyosema, nia yako na lengo la kuwa kwenye vikoba ni nini? Na tukirudi nyuma kabisa kwenye ile wazo la kuanzishwa vikoba, ilikuwa tu sio pia kumpatia tu mtu pesa alafu akaenda. Kuna elimu inatakiwa itolewe mule kwenye vikoba, kuna kufuatiliana. Wewe tulikwambia hata tukienda kwenye mavijijini kule ambako ilikoanzia, kwamba wewe tulisema tunakukopesha pesa ukanunue ng'ombe ufuge. Tutakuja nyumbani, tutataka tumuone huyo ng'ombe yuko wapi. Kweli umemnunua kwenda. Kwa hiyo tunasema katika haya madeni, kwa sababu kwanza unapewa mara tatu ya ulichonacho. Kwa hiyo pia una kazi ya kuweka fedha kule. Kwa hiyo kwa namna moja manyingine ile ni kama njia pia ya kufanya nini? Ya kufanya saving, ya kuweka hizo akiba, maana si unaweka hela yako. Then baadaye ndio unapata mara tatu ya kile ambacho unacho au kutokana na ambavyo wenyewe mtakuwa mmekubaliana. Ila cha msingi sana kwenye vikoba, watu watumie fedha wanazozikopa kwa malengo waliokopea. Mtu pale anakuja kuwaletea wazo kwenye vile vikao vya kila mwezi tunaokutana, anakwambia nataka nikafanye, sababu lazima mmoje kidogo na maendeleo na maendeleo na maendeleo. Anachukua kunyana kwingine kabisa. Na sisi tulimpa kwa sababu tuliamini yale maendeleo yatamsaidia kupata marejesho. Ila kule alikopeleka ni kama imeenda kuisha na hakuna kitakachozalishwa. Maana yake hakuna marejesho. Amina, natamani kwa dakika zosalia kutuambia sasa ni vipi mtu afanye wakati anaenda kuanza 2024 insha Allah. Aweze kuyatimiza yale anayotazamia. Okay. Afanye mtu huyo, mtu kwanza aangalie new history ni nzuri huo ambao tumeumaliza, ni kwa tathmini yake mwenyewe, kwa sababu ndo anayejifahamu, anafikiri ni nini kilimfanya. Okay, lakini sasa ndo tushawaambia waache kujidanganya. Kwa sababu tathmini ya kweli itatoka kwako wewe mwenyewe. Kwamba mimi nilifeli hapa na hapa na hapa. Labda nilikimbilia mabiashara nisiyojua, kama alivyosema Kevin, nimeenda kuwekeza kumbe watu kesho ofisi imehama, nimerudi sijakuta ofisi. Kwa hiyo kaa angalia ni wapi ulikosea. Alafu weka nia ya kurekebisha kule. Lakini tusiache kuandika malengo yetu chini. Alafu tuyagawanye na tuyapatie muda. Kwa sababu ni vizuri na tutaweza kukamilisha malengo yetu hata kama listi ni ndefu kiasi gani, lakini sio yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tutaanza kidogo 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 na yake kwenye magroup, kwa sababu kuna malengo ya muda mfupi, ya muda wa kati na muda mrefu. Usiku leo ujenge nyumba goba ya milioni 30 50 na kati tu unakaa chumba kimoja, kuna hatua.